sala ya alfajiri ndio sala ya mwisho aliyoisali mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Makka, na baada tu ya kumaliza salatu alfajri akahama Makka kuelekea yake ya mwisho ya kuiaga mji wa Makka ulikuwa ni sala ya alfajiri. Na vile vile sala ya alfajiri ndio sala ya mwisho aliyoiswali mtume wetu Muhammad. Alhamdulillah. نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد إخوة الإسلام والإيمان أحباب رسول الله أوصيكم وإيايا بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. ndugu zangu waislam wapenzi na wafuasi wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi'ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان أحباب رسول الله
إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: هنيئاً لك يا من تصلي الفجر. عنواني يا خطبيتو يا ليو كيشوة تهباري كنا سيما هونغيرا ewe mwenye kusali sala ya alfajiri. Naam, inna al-yawma sana'ishu ma'a a'zami salawat. Leo ndugu zangu tutaishi na sala iliyotukufu kabisa katika sala tano. ومع أثقال الصلوات ليه ندوغو زانغو تتعيشي نايلي صلاة أمبايو ننزيتو كبسة كبسة كتيكا صلاة تانو. بل ومع أهم الصلوات ليه تتعيشي نصلاة اليوم مهم زايدي كتيكا صلاة تانو. إنها الفريضة المهملة. هيو ndio faradhi pekee iliyopuuzwa. هيو ndio faradhi pekee iliyotelekezwa. هيو ndio faradhi pekee iliyotupwa. هيو ndio faradhi pekee iliyoachwa. إنها مقياس الإيمان. صلاة هي ndio صلاة ambayo mtume محمد صلى الله عليه وسلم ameijaalia kuwa kipimo tosha kabisa ya imani. إنها الصلاة التي تفرق بين المؤمن والمنافق. ndio sala pekee ndio miongoni mwa sala inayotofautisha, ni kipambanuzi, ni kitofautishi baina ya muumini na munafiq. Innaha salatul fajri. Hiyo ndio sala ya alfajiri. إنها صلاة الصبح. هيو ndio صلاة يا الصبح. صلاة الفجر هي التي قتل فيها أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. صلاة يا الفجر ni صلاة يا وكبوة. Ukisoma historia ya Uislamu utaona wakubwa mbalimbali walifariki ndani na kuuawa ndani ya sala alfajiri. Sala ya alfajiri ndio sala ambayo ameuawa ndani yake waziri wa pili wa mtume Muhammad, sahaba wa pili kubashiriwa pepo, jemedali wa Uislamu, sahaba ambaye aliposilimu Uislamu ulipanda juu kwa kasi mno, mkwe wa mtume Muhammad sayyiduna Umar ibn al-Khattab alichomwa kisu chenye sumu kali mara sita akiwa ndani ya mihrab ya mtume Muhammad akisalisha salatul fajri akisoma suratu Yusuf na huku machozi yakimtoka. Salatul fajri هي التي قتل من أجلها سيدنا علي بن أبي طالب. صلاة يا الفجر ndio صلاة ambayo kwa ajili yake aliuawa سيدنا علي بن أبي طالب mdogo wake na mtume Muhammad.
صحابة وكنا متومي محمد مكوي ومتومي محمد اليموزيشا موانايك بنزي بكي فاطمة بنت محمد اليبو أمكنا كوامشا وإسلامو نكم وامشا مؤذني وكي آذيني كوجيليا صلاة الفجيري ndipo maadui zake makhawarij kutoka upande wa Iraq walimtafuta na wakajua pahala pekee pa kumkamatia ni katika salatul fajri hatimaye naye amechomwa kisu chenye ncha kali iliyojazwa ndani yake sumu ala e jama هي الصلاة الأخيرة صلاة الفجر ديو صلاة موشو التي صلاها حبيبنا محمد ديو صلاة موشو أمبايو أمي ظالم تموت محمد ذكر أهل التاريخ وتاريخ ومتاجة هي آخر صلاة صلاها النبي في مكة وآخر صلاة صلاها النبي في المدينة صلاة الفجر دي صلاة مويشو اليو إصالم تموت محمد صلى الله عليه وسلم كتك أمجي wa Makka na baada tu ya kumaliza salatul fajri akahama Makka kuelekea Madina sala yake ya mwisho ya kuiaga mji wa Makka ulikuwa ni sala ya alfajiri na vile vile sala ya alfajiri ndio sala ya mwisho aliyoiswali mtume wetu Muhammad laqad mata nabiyuna Muhammadun في يوم الاثنين ثاني عشر من ربيع الأول في وقت الضحى بعدما صلى لله صلاة الفجر أم فاركم تموت محمد سكو يا جمتاتو mwezi wa Rabiul Awwal mfungo sita tarehe 12 majira ya adhuha saa 3 4 saa 5 asubuhi baada ya kumsalia Mola wake sala ya alfajiri na ikawa ni sala yake ya mwisho katika maisha yake ni sala ya wakubwa ni sala ya watukufu wa daraja mal farqu baina al fajr wa subh ili kuielekea sasa khutba hii na mada hii indib baada ya tawfiki ya Allah jalla jalaluh tuieleze sala hii au tutangulize faida mbili tatu kuhusiana na sala hii na hatimaye kuingia katika topiki yetu Ijumaa ya leo nitaishi na faida kem faida mbali mbali za sala ya alfajiri na Ijumaa ijayo Mola kituwafikisha tutaishi na hasara atakazo zipata yule ambaye hasali sala ya alfajiri bali nini tatizo ambalo linapelekea leo waumini wa sasa tunasali maisha yetu sala 4 badala ya sala 5 yani na kuiacha sala ya alfajiri Ijumaa ijayo nitawaletea miongoni mwa hasara atakazozipata yule ambaye hasali sala ya alfajiri au daiman sala ya alfajiri inampita kwa taarifa tu na hii hadithi nitawasomea kwa ukamilifu Ijumaa ijayo baada ya taufiki ya Allah mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema yule aliyepitiwa
akiwa na usingizi ambaye hasali sala ya alfajiri huyo ndio choo choo cha shetani ndipo pahala ambapo ibilisi anajisaidia katika hadithi alipochelewa au alipokosekana sahaba mmoja katika sala ya alfajiri mtume akasema yuko wapi kaambiwa leo hakutokea akasema dhaka rajulun huyo ni mtu ambaye bala shaytanu fi udhunaihi shetani amemkojolea katika masikio yake na pahala pa kujisaidia ni choo si leo mada yetu ya khasara ya wasiosali swala ya alfajiri mal farqu baina alfajri was-subh inawezekana kabisa baadhi yetu tunatatizika na kauli hii salatu alfajri salatu as-subh nini tofauti ya baina ya maneno haya mawili baina ya alfajri na as-subh صلاة الفجر وصلاة الصبح يقول العلماء لا فرق بينهما وانا وتشوني وانا سيما هكونا تفاوتي بين ينينو لا الفجر ننينو لا الصبح كم مرة ذكرت كلمة الفجر في القرآن الكريم Mara ngapi neno la alfajiri limetajwa ndani ya Qur'ani tukufu? Aljawabu 6 marat. Jawabu imetajwa mara 6. Wa kam marra dhukirat kalimatu subhi fil Qur'ani al-Karim? Mara ngapi neno la asubh limetajwa ndani ya Qur'ani tukufu? Aljawabu 13 marra, imetajwa mara 13. Asma'u salati alfajri. Hivi sasa nitakupeni majina ya sala ya alfajiri. Jina la kwanza salatu alfajri. Jina la pili salatu subhi. Jina la tatu salatu albardaini. Jina la nne Qur'anu alfajri. Qur'ani ya alfajri. فمن هو اول من صلى صلاه الفجر نناني باسي mtu wa kwanza kabisa kusali sala ya alfajiri pamoja na khilafu kubwa iliyopo baina ya wana wa chuoni kauli iliyo mashuhuri ni baba yetu Adam alayhi salam baada ya kumuasi Allah na kumuelekea na kumtaka msamaha na tauba Allah akamsameh muda ule aliyosamehewa ulikuwa muda au time ya alfajiri akachukua wudhu akasali rak'a 2 na wapo waliosema haikuwa alfajiri bali ilikuwa ni rak'a 2 za toba rak'a 2 za kumshukuru Mola kwa kumsame ila aliswali katika majira ya alfajiri fama maana alfajiri nini maana neno ya alfajiri katika lisanu al-arab imekuja alfajru maana yake dawu shamsi dawu sabahi dawu as-sabahi mwangaza wa asubuhi ndio maana ya neno la alfajiri yani kuondoka kwa pazia ya usiku na kuondoka kwa giza la usiku na kuingia kwa nuru ya asubuhi ama maana subhi maana ya neno la asubhi huwa awwalu nahari maana yake mwanzo wa asubuhi mwanzo wa mchana aqsamu nnasi aqsamu nnasi fi adai salati alfajri
watu wapo katika sampuli tano katika kutekeleza sala ya alfajiri. Watu wapo katika vigawanyiko vitano katika kuitekeleza sala ya alfajiri. Sikiliza kundi la kwanza. Qismun yusalli al-fajr fi waqtihi. Kundi la kwanza ni wale ambao wanasali sala ya al-fajiri katika wakati wake, wa fi bayti ar-rahman, na wanaisali katika nyumba ya Allah, jama'atan khalfa al-imam, tena wanasali jama'a nyuma ya imamu. Ala wa humul atqiyau, ala wa humul anqiyau, ala wa humul awliyau, ala wa humus salihun, ala wa humus sadiqun, ala wa humul mukhlisun. Hawa ndio daraja la kwanza kabisa. Hawa ndio wacha Mungu, na hawa ndio wasafi, watukufu, watakatifu. Hawa ndio mawalii wa Allah, na hawa ndio wale walio wema, na hawa ndio wale walio wa kweli, na hawa ndio wale wenye ikhlasi. أما القسم الثاني، أما كندي لابيلي، قسم يصلي الفجر في وقته. كنا والي أمباو ونصالي صلاة الفجر كتيك وكتي واكد، ولكن أين، لكن وبي ونيصالي، ولكن في بيوتهم في بيته مفردا منفردا، لكن وانا صلي صلاة يا الفجر انداني ما جنب ياو. ألا وهم الذين تفوتهم الفضائل والأجور. Hao ndio siku zote wanapitwa na fadhila mbalimbali, thawabu mbalimbali. Hao ndio ambao malaika hawawajui mbele ya macho yao. Wamejitahidi, wameiswali sala ya alfajiri, lakini wapi? Ndani ya nyumba zao, na si katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kundi la tatu, qismun la yusalli al-fajr tula hayatihi wa la yusalli ayya salah, la yarka'u wa la yasjudu lillahi jalla fi ula. Kundi la tatu ni watu ambao alfajiri hawaijui rangi yake, wala ladha yake, wala harufu yake. Hawajawahi kuisali maisha yao. Na si alfajiri tu, bali hawasali hata sala moja. Hawarukuu kwa ajili ya Allah, na hawasujudu kwa ajili ya Allah. ألا وهم الذين ماتوا قبل موتهم. هاو ديو أمباو مكفة قبل يسكوزاو، قلوبهم ميتة، نيويو زاو زي مكفة سيكو نينجسان. أما القسم الرابع، أما كندي لتاتو، قسم يصلي في حياتهم، يصلي في حياته 4 صلوات،
لا يصلي الفجر أبدا. كندي لأني ni wale ambao wanasali sala nne katika maisha yao. Nayo sala ya adh-dhuhuri, sala ya al-asiri, sala ya al-maghrib na sala ya isha. Ama sala ya al-fajiri wao hawaisali. ألا وهم المنافقون نهاو ndio wale walio wanafiki. Amma kundi la tano, وقسم يصلي الفجر دائما وابدا بعد طلوع الشمس. Kundi la tano ni wale ambao wanaswali alfajiri lakini wana taimu maalumu ya kuisali. Daima wao wanaisali alfajiri baada ya jua kuchomoza. Uswahilini tunawaita wazee wa kadha. Kila siku yeye anasali salatu alfajiri saa moja asubuhi au saa mbili asubuhi au saa tatu ya asubuhi au saa nne ya asubuhi. Atakayemwona atadhani anasali salatu dhuha, kumbe analipa deni ya Mola wake. Na wengine wanasali sala ya alfajiri daiman kwa kuilipa wakati wa sala ya adhuhuri, wakidhani ya kuwa muda wa alfajiri unaendelea mpaka wakati wa adhuhuri. Na kama ni watu wa msimamo wa kukunuti bila ya haya wala ya aibu, saa mbili asubuhi utamsikia akinyanyua mikono yake kuelekeza kwa Mola wake bila ya aibu, akimlipa deni Mola wake sala ya alfajiri, huku anaomba uongofu, anasema: Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ما أعطيت. أنا مومبا الله مونغوي أنا مومبا الله مباركي وكاتي أنا يصلي صلاة يا الفجيري كاتيكا تايمو نمجيرا نمودا ووانافقي. فيبي أتباركيوا فيبي أتا ongoka na kuongozwa na Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-Iman, laqad aqsama Allahu jalla fi ulahu bil-fajri wa waqti al-fajri faqala ta'ala wal-fajri. Allah ameapa kwa al-fajiri. Allah ameapa kwa muda, kwa majira, kwa taimu ya alfajiri. Haapi ovyo ovyo, anasema walfajiri. Na wawu hapa ni wawu al-qasam. Inapokuja basi kile kinachoapiwa kitakuja kikiwa na kasra. Walfajiri, washamsi, wanaziati, walleili, zote ni wao za kuapa. Allah anaapa anasema walfajiri, ninaapa kwa majira na muda na taimu ya alfajiri. Bal salatu alfajri أفردها الله تعالى في القرآن الكريم ذكرا، فقال تعالى: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. صلى الفجر
ni sala ya ajabu sana. Hata Allah alipotaka kuitaja ndani ya Qur'ani, ameitaja peke yake, hakuichanganya na sala nne zilizobakia. Na hii هذا إن دل على شيء إنما يدل على عظمتها أمام المولى جل في علاه نهي نجولش نجولش نمنهي صلاة إليه يكوى نصلا زيت وسانا بلي الله جل في علاه Ndugu zangu, sote tunakubaliana ya kuwa Allah anapotaja vitu vingi venye kufanana, venye jinsia moja, venye sampuli moja, akivitaja ndani ya Qur'ani, alafu kimoja akakitaja peke yake, hii ina maana kile kimoja kina utukufu wa hali ya juu mbele ya Allah. Mfano, sote tunakubaliana ya kuwa Jibril alayhi salam ni malaika mtukufu kuliko malaika wote. Sikiliza aya inataja malaika wote, kisha Jibril anatajwa kwa peke yake, special kabisa, ili ujue kwamba huyu si mtu wa kawaida. Tanazzalu almalaikatu wakati wa lailatul qadri, malaika wanateremka. Jibril naye yumo katika malaika, lakini Allah anasema waruhu fiha, na roho mtakatifu naye atakuwa ndani ya usiku ule. Hii inaonyesha Jibril ni mtu mkubwa sana. Allah anaizungumzia suratul Fatiha, anasema walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al azim. Amma hakika we Muhammad, tumekupa sura yenye aya saba, na pia tumekupa Qur'ani tukufu. Hii haina maana ya kuwa suratul Fatiha si katika Qur'ani, bali ina maana ya kuwa ni katika Qur'ani, isipokuwa kuitaja peke yake kwa mara nyingine tena, hii inaonyesha kwamba sura hii ni tukufu sana. Na salatul fajri Allah ameitaja katika suratul Isra'i aya nambari 78. Sikiliza vizuri, anasema aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili. Katika aya hii Allah ametaja sala nne, simamisha sala katika kupinduka kwa jua. Wanawachuoni wafasiri wanasema liduluki shamsi, hapa panapatikanika swala mbili, adhuhuri na alasiri. Ila ghasaqi llaili, mpaka wakati wa kuingia usiku, na wakasema na hapo pia ila ghasaqi llaili kuna sala zingine mbili, magharibi na isha, kisha akaitaja alfajiri peke yake. Wa Qur'an alfajiri, qala ba'd almufassirin almaqsudu bi Qur'an alfajri huwa salatu alfajri. Baadhi ya wafasiri wanasema wa Qur'an alfajri, hi kusudio lake ni sala ya alfajiri. Inna Qur'an alfajri kana mashhuda, hakika sala ya alfajiri ni yenye kushuhudiliwa huko mbinguni na malaikatur rahman na Allah subhanahu wa ta'ala. فجعل الله الفرائض الأربعة يتبع بعضها بعضا وأفرد صلاة الفجر لوحدها. أما زفوتنش صلاة أني قوكتي موجة، أقم الصلاة لدلوك الشمس الظهور العسير إلى غسق الليل مغرب عشاء، كشا الفجر كيتاجا بكياك أكسم. وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ولم لا؟ Kwa nini ndugu yangu swala hii ya alfajiri isiwe swala special kiasi hichi?
Kwa nini isiwe na utukufu kiasi hichi? Wahiya salatu alwahida alati tusalla liwahdiha la tujma'u bainaha wa baina ayi salatin la fi safari wala fi alhadar. Na maajabu mengine ya salatu alfajri, ndio sala pekee ambayo inaswaliwa peke yake, hairuhusiwi kuchanganywa na sala yoyote. Tuwe wasafiri au tusiwe wasafiri, wasafiri wameambiwa wapunguze baadhi za sala, nazo ni sala za raka nne: adhuhuri, alasiri na ishai. Lakini pia wameruhusiwa kuchanganya baadhi za sala, na sala zenye kuchanganywa ni hizi nne, ndugu zangu. Adhuhuri unaichanganya na alasiri, kisha magharibi ukachanganya na isha, alfajiri na baki peke yake, haina kuchanganya, haina kuitanguliza, haina kuichelewesha, inabidi uiswali kwa wakati wake. Hii ina maana kubwa sana, ndugu yangu Muislamu. Hivi sasa nikupe baadhi tu ya faida za sala hii ya alfajiri. Kama tulivyotangulia kukuambia ya kuwa miongoni mwa faida ni swala ambayo kamera zote za mbinguni zinarekodi na kumulika swala ile. Nataka nitumie lugha kimazingira, nataka nihamishe fikra yako, mawazo yako, ujihisi 100% upo katika chuo cha Mtume Muhammad. Na sina maana ya kuwa huko mbinguni kuna kamera inaitwa Sony, Panasonic, sina maana hiyo. Wasomi wanajua tunapotumia lugha hizi tuna maana gani. Ama wasio wasomi watahangaika na kusema, sasa huyu anazungumza habari za kamera, toka lini mbinguni kuna kamera? Lakini mbinguni zipo kamera, kwa sababu yanayojiri hapa yote yanarekodiwa na kuonekanika. Kwa hivyo si kamera kama si za kwetu. Ni swala yenye kushuhudiliwa, ndugu zangu. 78 suratul Isra, Allah anasema aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri كان مشهودا نقران نيصوم وكتك صلاة الفجر نصلاة الفجر كوجملة حقيقة هي عبادة نشهد لي وهكم بنغوني جمانا نكاكم بياني وشهودا هو ريكودينغ هي haielekezwi katika majumba yetu. Enyi wenye kusali swala ya alfajiri katika wakati wake, ndani ya wakati wake, lakini unaswali ndani ya nyumba yako, ujue ya kuwa kuna faida kem kem zinakupita. Ama hadithi aliyopokea Imamu al-Bukhari, sikilizeni sasa akhbari za salatu alfajiri. Hadithi nambari 555 al-Bukhari. Sahihu Muslim hadithi nambari 632. Anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala yata'aqabuna fikum malaikatun bil-layli wa malaikatun bin-nahari wa yajtami'un fi salati al-asr wa fi salati al-fajr. Wanapokezana juu yenu
malaika usiku na mchana. Sote tunajua ya kuwa Allah ana maaskari wake. Allah ana zaidi ya ma FBI wake. Ana watuma kufatilia mazingira na dunia kwa ujumla. Katika suratul Ra'di, lahu muaqibatun min baini yadaihi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri Allah. Kuna malaika special wapo kutulinda tu sisi. Hao si usalama wa taifa, hao ni usalama wa dunia kwa ujumla kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi mtume anasema lau Allah singetupatia malaika wa kutulinda, basi majini wangechukua macho yetu, wangetupofusha macho, wana wa Adamu wote tungelikuwa ni vipofu. In kullu nafsin lamma alaiha hafidh, kila nafsi ina mlinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna malaika Allah anawateremsha misikitini, shifti yao ya kubadilishana ni katika sala mbili, katika sala ya al-asri na katika sala ya al-fajiri. Wayajtamiuna fi salati al-asri wa salati al-fajiri, wanakutana miskitini katika sala mbili baada kumaliza mizunguko yao, sala ya al-asri na al-fajiri. Wanakutana kwa ajili ya nini? Kubadilishana shifti. Wale walioingia al-fajiri watapanda al-asri kuelekea mbinguni, na wale waliokuja al-asri, al-fajiri yake ndio wana kabidhi shifti yao na kupanda mbinguni kwa mfalme wa wafalme, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, mtume anasema kisha wale waliokesha kwenu. Hawakeshi hivi hivi, kuna kazi maalumu wanafanya, wana mafaili maalumu, kuna jambo maalumu wanalisaka, kuna ripoti maalumu wanapeleka kila sala ya al-asiri na kila sala ya al-fajiri. Wakishapanda wale waliokesha siku ile kwenu nyie, fayasaluhumullahu wa huwa a'lamu bihim, Allah tawaita na kuwauliza hali ya kuwa Allah anajua kila kitu, bali anawauliza tu. Fayaqul, atasema kaifa taraktum ibadi, nipeni habari za waja wangu, mmewaacha katika hali gani? Malaika watasema taraknahum wa hum yusallun, ewe Mola, tumewaacha hali ya kuwa wanaswali. Wa atainahum wa hum yusallun, na tulipowajia tuliwajia hali ya kuwa wanaswali. Naam, taqrirun malaikiyun ila malikil mulki wa malikil muluk, ni ripoti ya malaika ambayo inakwenda kwa mfalme wa wafalme, mmiliki wa wafalme na ufalme kwa ujumla. Fahani'an thumma hani'an, hongera kisha hongera. Ya man yus'adu bi ismika kulla yawmin fi salati al-fajri, ewe ambaye jina lako huonekana katika kila sala ya al-fajri, ewe ambaye jina lako hupandishwa katika kila sala ya al-fajri, kupelekwa huko kwa mfalme mkuu Allah jalla fi'ula. Thank you.
Ndugu zangu, faida nyingine ya kuisali sala ya alfajiri jamaatan kwa jamaa fil masjid msikitini, na sio jamaa na watoto wako nyumbani. Sala ya alfajiri ni lazima kwa wanaume na wanawake. Wote wanatakiwa kuamka muda wake. Akina mama waiswali majumbani, akina baba waiswali misikitini. Bendera maalum huchomekwa, huchomekwa katika nyumba ya wale wanaoswali alfajiri. Bendera hiyo hakuna mwenye macho wa kuiona isipokuwa viumbe wa aina mbili. Ni bendera gani na nini maana yake, na viumbe wa aina gani hao wawili wenye uwezo wa kuiona, na kina nani hawana uwezo wa kuiona? Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالعافية والسلامة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. آمين آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، بندير معلوم والله سيكون بيكوة هيوني بندير يا تاما فلاني، hiyo sio bendera ya chama fulani, hiyo sio bendera ya timu fulani, hiyo sio bendera ya klabu fulani wala kikundi fulani. Hiyo ni bendera imetoka katika mbingu ya saba. Bendera hiyo chata yake imeandikwa fi dhimmati llahi, katika hifadhi ya Allah, katika himaya ya Allah, katika ulinzi wa Allah. Allahu akbar. Leo rais wa nchi akiamua kukupa FFU au akakupa wanajeshi watano kulinda nyumba yako, utajisikia raha na utalala usingizi wa hali ya juu. Nyumba yako imelindwa, nyumba yako imezingirwa, nyumba yako imezungukwa na makomando wanaokwenda chooni, wanaosinzia, wanaosikia njaa. Lakini pamoja na yote hayo, sisi viumbe tunafarijika kwa hilo. Leo nataka nikwambie, mswaliji wa swala ya alfajiri, Allah anamletea ulinzi maalumu kutoka mbinguni.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون. ni viumbe wasiochoka, viumbe wasiosinzia, viumbe wasiokula chakula, viumbe wasiokunywa maji, viumbe wasiokuwa na matamanio, viumbe wasiokuwa wanawake wala wanaume, wameumbwa kutokana na nuru. Sikiliza hadithi ya Mtume Muhammad. Hadithi inasema, ameipokea al-Imam Ibn Shaybah, ameisahihisha al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake cha al-Isaba fi tamyizi sahaba. Anasema sahaba mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad alipata kumsikia Mtume Muhammad akisema, anna malakan yaghdu bi rayatihi ma'a awwali ghadin ila al-masjid kila al-fajiri. Allah anamteremsha malaika maalumu, komando maalumu. Usije ukasema malaika mmoja ukategemea 100. Mmoja huyo sawa na wanajeshi wa nchi zote duniani. Kumbuka ya kuwa waliopindua vijiji 7 vya watu wa kaumu Lut, malaika wawili, Jibril na mwenzake Mikail. Malaika maalumu anamteremsha Allah kila wakati wa asubuhi na mapema, huku ameshika bendera yenye dhamana. Ni bima ya ulinzi, ni bima ya hifadhi, ni bima ya usalama. Lala wakati wowote, hakuna atakayekugusa. Bendera hiyo inaletwa kwa nani? Maa awali ghadin ila almasjidi, kwa mtu wa kwanza kabisa kuamka asubuhi na mapema kuelekea msikitini. Leo subhanallah, maamia ya Waislamu ni mabingwa kuamka saa 10 usiku, lakini si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anaamka kwa ajili ya basi lake. Kampuni ya mabasi saa 9 usiku yapo macho, wanakula vichwa, wanakata tiketi. Hawa wanaamka kwa ajili ya mahoteli yao. Huyu anaamka kwa ajili ya kazi ya bwana wake, anaogopa kufukuzwa kazi. Huyu anaandaa mandazi na chapati yake. Wengi wanaamka saa 10 usiku, lakini hawaamki kwa ajili ya Allah. Wanaoamka kwa ajili ya Allah ni wachache, ndugu zangu. Bendera hii inamfuata wa kwanza kutoka nyumbani kwake kuelekea msikitini. Yuko mbele, malaika yuko nyuma na bendera lake anamfuata. Fayadhallu biha ma'ahu hatta yarji'a biha ila manzilihi. Malaika yule ataendelea kuwa nyuma ya Muislamu yule. Aliyekwenda wapi? Ubungo kwa ajili ya basi zake? La. Tabata kwa ajili ya gadauni na gereji lake? La. Kariakoo kwa ajili ya hoteli yake? La. Safari yake kuelekea hapo saa 9 usiku? La. Alielekea katika nyumba ya Allah kwa ajili ya kutekeleza salatu al-fajri. Anamfuata, akimaliza kuswali pia anamsindikiza, anamfuata. Ulinzi umeishia hapa? La. Anachomeka bendera yake mbele ya nyumba yake, bendera iliyoandikwa bima ya ulinzi, hifadhi ya Allah, dhima ya Allah, himaya ya Allah, usalama wa Allah. Wanadamu wanapita katika nyumba ile, lakini hawaioni bendera ile. Wanaoiona ni majini na malaika. Majini wakishona bendera inapepea, haina chata ya jeshi,
wala polisi wala Marekani wala Ulaya wala uzunguni, chacha ni ulinzi wa Allah kutoka mbingu ya saba. Majini lazima wakae mbali na nyumba ile. Malaika wenyewe wakiona ile bendera wanapiga saluti, wanaona hii nyumba ina ulinzi wa hali ya juu. Na wote wanajua ulinzi huu, baba mwenye nyumba hii leo kawahi kuswali alfajiri. Kisha mtume akasema wanna shaitana yaghdu birayatihi maa awali ghadin ila suki. Na shetani naye kila siku ya asubuhi anateremka na bendera yake. Wapi sasa bendera hiyo atamsindikiza nayo? Kila wa kwanza kuelekea sokoni, Ubungo stendi ya basi, Kariakoo, wa maadraka makariakoo, masaa 24 hakuna kulala. Lau tungekuwa tunatafuta fadhila na radhi za Allah kama tunavyotafuta dunia kiasi hichi, hakika tungefanikiwa sana. Kwa hiyo wa kwanza kutoka kwa ajili ya dunia anaelekea sokoni, madukani, katika biashara zake. Iblis amekamata bendera inapepea na yuko nyuma yake. Atakwenda naye mpaka atarudi naye, na atakaporudi nyumbani kalala hoi. Alasiri namkuta akiwa katika foleni kwenye gari yake. Magharibi tamkuta pengine bado ipo katika foleni. Ishae pengine anaweza kaiswali kama jogoo anadonyoa mahindi nyumbani kwake. Analala hakuna qiyamu laili wala sala ya alfajiri. Ibilisi anachomeka naye bendera yake katika nyumba yake. Ndugu zangu, hapa nataka nikupeni kisa kilichotokea kabisa katika ulimwengu wa Kiislamu. Kisha huu ulinzi tutaendelea nayo Ijumaa ijayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda. Mtume anasema man salla salata subhi fi jamaa fahuwa fi zimmatillah. Mwenye kusali sala ya asubuhi tena jamaa msikitini, fahuwa fi zimmatillah, huyo ndiye aliyeingizwa katika himaya, hifadhi na ulinzi wa Allah. Mmoja katika wanafunzi nchini Saudi Arabia, na hii nimepata kuwasikia mashekhe wawili wakubwa kabisa katika nchi hiyo, tukio hili wakihadithiwa na mkuu wa shule ile. Aliposikia hadithi hii kwamba ukiswali sala ya alfajiri msikitini jamaa una hifadhi ya Allah na ulinzi wa Allah, akashikamana na hiyo hadithi, na kesho yake akaswali sala ya alfajiri jamaa. Alipokwenda shule, mwalimu homework alizotoa kwa wanafunzi takriban wengi hawakufanya vizuri. Akawatoa mbele, sasa anataka kuwatandika bakora. Chapa wa kwanza, kamchapa wa pili, kamchapa wa tatu. Ilipofika zamu yake, kijana akacheka kicheko kikubwa sana. Na ni mtoto mwema, na ni mtoto mtulivu, ni mtoto mwenye adabu. Mwalimu akajisikia vibaya, akahisi kicheko cha dhihaka, kicheko cha istihzai, kicheko cha dharau. Akachukia mara mbili na kumwambia ninakuongezea adhabu mara mbili. Mtoto akasema wallahi ninaapa kwa utukufu wa Allah, hata fimbo moja huwezi kunipiga. Kipi kilichotokea? Yapi ya ليجيري وسنعرفها في الخطبة القادمة إن شاء الله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم
اللهم إننا نسألك الإخلاص في العمل، اللهم اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك ونبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإيايا بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. دوغو زانغو وإسلام وبنزي na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi'ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu
Nikile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان، ماذا حدث وماذا جرى؟ كيبي كليتشو توكيا يابي ياليو جيري بعدما أراد المعلم أن يضرب طالبه ويعاقبه، بل وقال له الطالب والله لن تضربني ولن تستطيع الوصول إلي. كيبي باسي كليتشو توكيا يابي باسي ياليو جيري بعد يا يلم ونفنزي كثبوتو كموانبيا موالم واكي pale alipotaka kumuadhibu na kumpiga na mwanafunzi kwa kinywa kipana kabisa pasina uoga wala hofu kufikia kumwambia mwalimu wake kamwe hautoweza kunipiga wala hautonifikia kwa lolote lile. فاستغرب المعلم معلم وكشنغا معلم وكستعجاب وقال للطالب أكم وانبيا يلم ونفنزي واكي ومن أنت سسوي النناني ومن صرت أمكو النناني وي مبكا ميمي نشندوي كوكوبيجا ولا كوكوفيكيا ولماذا لا أستطيع الوصول إليك كونيني سوزي كوكوفيكيا. فأجاب الطالب ضاحكا ونفنزي أكجيبه كواكي وأنا تشيكا نكتب سامو اللي سمانيني. فقال أكسيما لأنني اليوم صليت صلاة الفجر في جماعة كسباب من ملاو نمصالي صلاة يا الفجر تنا جماعة. والنبي محمد صلى الله عليه وسلم قال نمتم محمد صلى الله عليه وسلم أمسيما منافنزي أنا إندليا كومبا مواليمواك سبابو أنازو زيتيجميا نكينغا أنازو زيتيجميا يا يولي مواليمو كشندوا كمبيجا ولا كمفكيا namna moja au nyingine. Anamwambia nimepata kumsikia au kusikia hadithi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema man salla salatal fajri fi jamaa mwenye kusali sala ya alfajiri tena kwa jamaa msikitini fahuwa fi zimmatillah huyo yupo ndani ya ulinzi wa Allah huyo yupo ndani ya hifadhi ya Allah huyo yupo ndani ya himaya ya Allah huyo yupo ndani ya usalama wa Allah. Ndio maana na thubutu
kutamba mbele yako wewe mwalimu wangu hautonichapa hata bakora moja. Kisha akamalizia hadithi ya mtume ambayo ndani yake ina tahdid, ina tishio, ina warning kwa yoyote yule atakayejaribu kuthubutu kumwadhibu au kumkosea muislamu aliyesali sala ya alfajiri tena jamaa. Hadithi kaendelea, kijana ameendelea kuisoma hadithi ya bwana mtume katika kipande kilichosalia. Bwana mtume amesema, fala yatlubannakum Allahu min dhimmatihi bi shay'in fa inna man yatlubuhu Allahu min dhimmatihi bi shay'in yudrikuhu thumma يكبه على وجهه في نار جهنم. نحديثي ni sahihi kabisa, ameipokea al-Imam Muslim hadithi nambari 657. Bwana mtume akasema, basi chungeni chonde chonde, waheshimuni wasaliji wa sala ya alfajiri, msitake kuwadhuru, msitake kuwaudhi, msitake kuwafikia kwa namna moja au nyingine. Hakika atakayefanya hivyo Allah atamtafuta. Msitake kutafutwa na kusakwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na dhima yake. Hakika atakayetafutwa, atakayesakwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumkosea, kwa kumudhi, kwa kumdhuru na kwa kumtendea ubaya msaliji wa sala ya alfajiri, huyo Allah atampata tu. Hawezi kumponyoka Allah wala kumtoroka Allah. Allah atampata, atamdiriki, kisha atamkamata na kumdumbukiza ndani ya moto wa jahannam, wal'iyadhu billah. Mwalimu nini alifanya? Mwalimu alipigwa na butwa. Mwalimu amesisimka mwili mzima. Mwalimu ameanza kutokwa na machozi. Mwalimu amedondosha bakora. Anasema, wallahi kwa hadithi hii sitokugusa, nikikuchapa bakora moja Allah atanitafuta. Na akinitafuta Allah, mimi nimekwisha, kwani weye leo uko ndani ya hifadhi na himaya na ulinzi na usalama wa mfalme wa wafalme, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. وقد جاء في صحيح الترغيب والترهيب في إمكوج حديث نجين كتك صحيح الترغيب والترهيب ونمبر ميامبيل كم من تيسة انتم يا مسيما فلا تغفروا في ذمة الله، فإنه من أغفر ذمة الله طلبه الله حتى يكبه على وجهه. بس تشنجني مسجم كهريب ذمة يا الله، يعني أولينزي wa Allah, msije mkauingilia, mkauvunja, mkaubatilisha ulinzi aliyompa Allah mola wake mja wake, ulinzi aliyompa Allah mja wake aliyesali sala ya alfajiri kwa jamaa. Yoyote atakaye thubutu kutaka kuufikia ulinzi ule, usalama ule, himaya ile, basi Allah atamkamata na kumdumbukiza ndani ya moto wake. Ikhwata al-Islami wal-Iman, ahbaba Rasulillah, hakika nilitamani mno khutba hii kuimaliza Ijumaa ya leo ikawa ni Ijumaa mbili
lakini nime tafakari baada ya taufiki ya Allah nimegundua ya kuwa nikifanya hivyo nitakuwa sijaipa haki yake nitaibana maudhui na kuifinya na hata kuifikisha kwenu nyinyi kwa papara na haraka haraka na siku zote haraka haraka haina baraka na malengo ya ukumbusho huo kumfikia kila muislamu mfuasi wa mtume Muhammad tena kwa ufanisi na kwa ikhlasi huenda ikakosekana hilo hivyo basi ijumaa hii ya leo bado nitaendelea na baadhi ya faida ya kusali sala ya alfajiri jamaa msikitini kwa taufiki ya Allah mada hii tutakuja kuikamilisha ijumaa ya usoni insha Allah salatul fajri تجعل صاحبها من وفد الرحمن يوم القيامة هبو سكيلز فيزوري هبو تجمع سكيو ايوة من يكصالي صلاة الفجر لكن بيا ايوة من يكزمبيا katika sala ya alfajiri sikiliza miongoni mwa faida ya sala ya alfajiri wasaliji wa sala ya alfajiri jamaa msikitini siku hiyo siku ya kiyama siku ya hisabu siku ya malipo watakuwa katika wageni maalumu kabisa wa Allah jalla jalalu wageni maalum wageni rasmi ugeni rasmi na ugeni maalumu wa Allah siku ya kiyama unapatikana katika kusali na kuisali sala ya alfajiri tena jamaa rawa al-imam at-tabarani an abi umamata qala sallallahu alayhi wa sallam man tawadda fi baytihi thumma ata al-masjida wa salla rak'atayn qabla al-fajr thumma dhalla hatta yusalli al-fajr kutibat salatuhu يومئذ من في صلاة الأبرار كتبت صلاته يومئذ في صلاة الأبرار وكتب من وفد الرحمن جل في علاه الإمام الطبراني أمبوكيا كتك صحيحياك حديث يا أبو أمامة أمسيما ونمتوم محمد من توضأ في بيته ثم أتى المسجد وصلى ركعتين أتكا يتواذى نيمباني كواك كشاكا يمسكتيني kisha kaswali raka mbili kabla alfajiri kabla ya sala ya alfajiri thumma dhalla hatta yusalli alfajra kisha akaka kitako akawa anasubiri sala ya faradhi ya alfajiri ifike na ingie huyo kutibat salatuhu yawma idhin في صلاة الأبرار صلاياك سكوهيو اتأنديكوا كواني ميونغوني موصالة زواتويما الأبرار وما أدراك ما الأبرار إن الأبرار لا في نعيم وإن
إن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. زوادي كونزا كمتهويو kwanza sala yake itawekwa special kabisa kuwa ni katika sala za watu wema. Zawadi ya pili ambayo ni kubwa kabisa, atafufuliwa siku ya kiyama akiwa miongoni mwa wale wageni maalumu wa Allah jalla fi'ula. Hebu niambie ndugu Muislam, kuwa mgeni wa Allah siku ya kiyama, raha iliyoje, takrima iliyoje utakirimiwa na yule mwenyeji wako, ikiwa leo utakuwa mgeni wa kiumbe mwenzako, mwana wa Adam mwenzako, wakati mwingine kutokana na mapokezi yake atakayo kupokea nayo, hakika unafarijika na kufurahika. Hebu niambie, utakapokuwa weye ni mgeni wa Ar-Rahman Allah jalla fi'ula. Lakini pia salatu al-fajri ركعتا الفجر وركعتا الشروق تجعلان صاحبهما كالحاج والمعتمر. اندو بوزانغو اني مسكيني وانزانغو enyi mnayotamani siku zote kwenda Makka na Madina, mnayotamani kwenda kufanya ibada ya haji na umra, lakini kutokana na vizuizi mbalimbali na sababu mbalimbali bado hujajaliwa kupata hija wala umra, sikiliza hadithi hii ya mtume wetu Muhammad. Salatu al-fajri pamoja na raka mbili za shuruq humfanya muislamu yule kuandikiwa huko mbinguni sawa na aliyefanya ibada ya hija na ibada ya umra. Akhraj al-Imam at-Tirmidhi bi raqam 587 والإمام أبو داود برقم 480. الإمام الترمذي أمبوكي حديثه ونمبر 587 الإمام أبو داود أمبوكي ونمبر 480 أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أمسيما نبي ويت محمد صلى الله عليه وسلم من صلى الفجر في جماعة من يكصالي صلى يا الفجر تين جماعة مسكتيني ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس كشا بعد تيكماليزا كتكليزا فرضي يا صلاة يا الفجر أكاكا كتاكم سكتيني هكو نهاركا هكو تاكا كيندكزا وسنجزي واكي أكامو وكفوتا أرادي أكامو وكوكا كلتا أذكار مبالي مبالي mpaka jua utakapochomoza kisha akasimama salla thumma salla rak'ataini kisha akasimama na kusali rak'a mbili ya shuruq. Nini malipo yake? Nini thawabu yake? Nini daraja yake? كانت له كأجر حجة وعمرة تامة تامة
صدقت يا رسول الله، صدقت يا حبيب الله. malipo yake daraja yake thawabu zake atalipwa malipo sawa na aliyekwenda Makka kufanya ibada ya hija na ibada ya umra. Ibada mbili hizi kazifanya kwa wakati moja. Kwa sababu zipi? Kwa kuswali kwake rakaa mbili za sala ya alfajiri ya faradhi, kisha akakaa msikitini mpaka jua likachomoza, kisha akasali rakaa mbili za shuruq. Malipo yake sawa na yule aliyeswali hija na aliyetekeleza ibada ya hija na umra. Tena Mtume anasema tamma, zilizotimia, yani ibada ya hija iliyokamilika, iliyotimia, ibada ya umra iliyokamilika na iliyotimia. Nini unasubiri ewe mfuasi wa Mtume Muhammad? Nini unasubiri ewe mwenye kutamani kuzuru nyumba mbili tukufu za Allah, msikiti wa Makka na msikiti wa Madina? Anza kujipatia ibada ya hija na umra kabla, kisha katika uradi wako mbembeleze Mola wako. Sasa ifike muda akupeleke laivu utekeleze ibada ya hija na umra. Hayo yote hayapatikaniki isipokuwa katika kuitekeleza sala ya alfajiri jamaa, tena msikitini, na baada yake kupata rakaa mbili za shuruq, na sio baadia. Alfajiri haina baadia, na hii shuruq maana yake unakaa muda fulani mpaka ule muda wa alfajiri unatoweka, mpaka jua linaanza kuchomoka. Hivyo hiyo rakaa mbili sio baadia, bali ni rakaa mbili za shuruq kama inavyofahamika katika sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, thawabu na faida ya sala ya alfajiri haiishii hapo tu. Salatu alfajiri na rakaa mbili baada yake ambazo ni shuruq, ikiwa zinakupatia hija iliyokamilika na umra iliyokamilika, njoo sasa upate kujionea na kusikia mwenyewe faida nyingine ya salatu alfajiri, ambazo Mtume anasema rakaa mbili kabla sala ya alfajiri, hiyo sunna yake ya kablia, malipo yake, thawabu yake, khazina yake, tuzo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza vizuri na utege masikio yako. الركعتان القبليتان لصلاة الفجر تعطي صاحبهما خيرا كثيرا من الدنيا وما فيها. حديثه أما إبوكيا أخرج الإمام مسلم برقم 725. Ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 725, hadithi nambari. Sikiliza Muislamu, nini anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Rak'ata al-fajri khayrun min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili qabla sala ya al-fajiri, yani sunna ya qabliya, malipo yake
ثوابو زاكي خزينة ياكي وزدتو واكي وتكوفو واكي مبلي يا الله أتاليبو مجسيكو يا قيامة وكسوالي ركام بلي زا سنة قبل صلاة الفجر أتاليبو ثوابو ماليبو زوادي iliyobora kuliko dunia yote na yaliyomo na vilivomo ndani yake. Allahu Akbar. Dunia na majengo yake, magorofa yake, mamol zake, mahoteli yake, masupermarket yake, mabenki zake, barabara zake, kijani yake, miti yake, bahari yake, mito yake, mapambo yake, upana wake, urefu wake na ukubwa wake, na waliomo na vilivomo, hata mimi na wewe hatuwezi kuifikia kwa uzito, kwa fadhila, kwa ukubwa sawa na raka mbili anazoswali muislamu kabla ya sala ya alfajiri. هذا إذا كانت السنة القبلية لصلاة الفجر خير من الدنيا وما فيها، فما بال صلاة الفجر بنفسها؟ بالله عليكم قولوا لي هبوا ندوغو زانغو نيامبييني mimi hapa nilipo nimechanganyikiwa, hapa nilipo nipo njia panda, ikiwa raka mbili za sunna kabla sala ya alfajiri uzito wake, ukubwa wake, malipo yake ni bora kuliko dunia na yaliyomo na vilivomo ndani yake, ikiwa sunna yenyewe hii ndio malipo yake, hebu niambieni faradhi yenyewe ya alfajiri nini uzito wake, nini malipo yake, nini fadhila zake, nini thawabu zake? Ndugu zangu Waislamu, kwa mada hii sitegemei tena kama kuna mfuasi wa Mtume Muhammad atakayejaliwa kusikiliza mada hii, sio kusikiliza maneno ya kishki, bali maneno alizozinuku kutoka katika Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad, kisha Muislamu huyo bado akawa anaendelea kuvuta shuka yake wakati wa alfajiri, akawa anaendelea kukoroma na kuisali sala ya alfajiri kama anasali sala ya shuruq wakati jua unachomoza. Sidhani tena, na namuomba Allah iwe hivi ambavyo ninavyodhani, na atujalie sote imani na uithbati na ikhlasi tuweze kusali sala ya alfajiri kwa muda wake jamaa katika nyumba zake Allah jalla fi ula. Miongoni mwa faida za salatu alfajri duaa almalaikati liman yusalli alfajra kila siku ya subuhi. Malaika maalum wanambembeleza, wanamnyenyekea mfalme wa wafalme, muumba wa viumbe, mkubwa wa wakubwa, asiyekuwa na mfano, Allah jalla fi ula. Malaika hao wanawaombea wasaliji wa sala ya alfajiri. ذكر الإمام ابن خزيمة في صحيحه أن الملائكة لا تدعو للمصلي للذي يصلي صلاة الفجر وتقول اللهم اغفر لهم يوم الدين. الإمام ابن خزيمة كتك صحيحياك يا مبوكية أنا سمع حكيك ملائكة كلا سيكو يا سبوه ونموان با الله دواهي ونموان بيا يوي الله wasamehe, wafutie madhambi waliosali sala ya alfajiri leo jamaa katika nyumba zako, wasamehe makosa na madhambi yao siku ya malipo.
النور التام لمن صلى الفجر جماعة في الظلام. يا سبحان الله، هنيئا لكم يا أهل الفجر. هونغريني بوبوت موليبو دنياني أني واتو وصلا يا الفجر. هنيئا لكم يا من تمشون في الظلام لفريضة الملك العلام. هونغريني أني ونكتوك وكتي وجيزة جيزة كبيسة تناني كيزة كنانة الدور كواجيل يكتك ليزة فرضي ينفلم نمجوزي ووجوزي الله جل في علاه. زوادي يا نور إليو تيميا siku ya kiyama kwa yule mwenye kusali sala ya alfajiri wakati wa gizani. Akhraja al-Imam Abu Daud bi raqam 561. Al-Imam Abu Daud amepokea katika sahihi yake hadithi nambari 561 anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallama qala بشر المشائين في الظلم بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. ونمتم محمد صلى الله عليه وسلم أن سيما وبني خبر جيما wanaotembea wanaotoka wakati wa giza kuelekea misikitini wapeni bishara ya kupewa siku ya giza nene siku ya kiyama wapeni bishara ya kupewa nuru iliyetimia nuru ya hali ya juu. Sote tukumbuke ya kuwa miongoni mwa ukubwa na uzito na hauli za siku ya kiyama kutatanda kiza kinene, kutakwepo na giza ambalo kuna wengine kabla kuhukumiwa watadumbukia kwenye mashimo ni kutokana na giza hilo. Wasaliji wa sala ya alfajiri katika kipindi kigumu cha gizani Allah hatowaacha hivi hivi, atawapa nuru iliyotimia iliyowazunguka mbele yao nyuma yao kuliani kwao na kushotoni kwao. Katika suratul Hadid aya nambari 12 Allah amethibitisha hilo akasema yawma tara almu'minina walmu'minat yawma tara almu'minina يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم بشراكم اليوم جنات جنات الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات سكوه يا قيامة وتوعون وأميني وكيومين وأميني وكيكي يسعى نورهم
بين أيديهم وبأيمانهم، وتعنى النور إكيوا إنيا إكيوا زنغوكا إكيوا بمجا نواو إكيكيمبيزانا نواو مبلياو كلياني كواو نور إميوزنغوكا سيكو هيو وتامبي وانا ملائكا بشراكم اليوم خبر جما باتيني ليو ملipo ينو جنات تجري من تحتها الأنهار ليو ملipo ينو نيبيبو أمبايو chini yake hupita kila ya aina ya mito khalidina fiha watakahumo milele dhalika huwa alfawzu alazim huo na huko ndiko kufuzu kuliko kuwa adhimu kabisa fahani'an laka hani'an laka ya man takhruj في وقت الظلام لأجل فريضة العلام وهنيئا لك يا من تصلي في الظلام والناس نيام هونغيرا بونغيزي kwako weye unayotoka weye unayetoka wakati wa gizani humkhofi yoyote hutafuti lolote unatoka katika nyumba yako kuelekea katika nyumba ya Mola wako ili uweze kutekeleza faridha ya salatul fajri hongera ewe ambaye unasali wakati wa gizani unapokuwa barabarani kutafuta nyumba ya Allah humuoni yoyote kuliani wala kushotoni watu wote wamelala watu wote wamejifungia katika majumba yao hongera kisha hongera na pongezi kisha pongezi hakika wewe ni mtu mkubwa hakika wewe ni mkweli hakika wewe una ikhlasi hakika wewe hauna sifa ya unafiki ndugu zangu katika zama za mtume sallallahu alayhi wasallam nitumie dakika 10 sasa kuhitimisha hutuba yangu biidhnillah na kama nilivyowaahidi nilitamani hii hutuba niimalize ndani ya ijumaa mbili lakini wewe wapanga na Allah pia apanga وما تشاءون الا ان يشاء الله رب العالمين شمسينجي ميمي na wewe tumombe Allah atukubali atupokee na kazi zote hizi tunazofanya ziwe zina ikhlasi ndani yake na ziwe kwa ajili yake atutakase yeye mwenyewe kwani sisi ni madhaifu mno katika zama za mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na masahaba walikuwa wanatoka sehemu ya mbali sana kufuata msikiti wa bwana mtume Muhammad ili wapate kusali nyuma ya imamu nambari moja aliyetukuka aliyetakasika msafi wa wasafi mtukufu wa watukufu mwenye daraja nambari moja naye ni mtume wetu Muhammad kiasi ambacho bwana mtume Muhammad ameanza kuwahurumia ana hofu wanaweza wakahatarisha maisha yao kwani mtume anajua fika umbali wa huko wanakotoka lakini uhatari wa njia wanayopita akawarai mtume kwa nini msiswali huko huko na Allah akawalipa malipo haya ambayo mmenuia kwayo wakakataa katu katu hatuwezi kuswali swala ya alfajiri kwa namna ulivyotuelezea fadhila zake utukufu wake daraja yake malipo yake uzito wake
tunataka tupate thawabu na kila kitu kamilifu kamilifu kabisa. Hatutaki kuipata sala hii nyuma ya imamu yoyote yule asiyekuwa imamu wa maimamu, raisi wa manabii na mitume, mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakubalia, lakini akawapa ulinzi, akawapa kitu cha ajabu sana. Kwa nini kawapa? Sadaqu ma Allah fa sadaqa Allah ma'ahum, walionyesha ukweli, udhati, nia iliyo njema, ikhlasi iliyo kubwa kabisa. Baada ya Allah kushuhudia nyoyo zao, Allah akawatekelezea, amewapa kitu ambacho hajapatapo kupewa Muislamu yoyote duniani. Kwa mkono wa Mtume Muhammad uweze kuwasaidia katika salatu al-fajri na salatu al-ishai, sala za gizani kwa ujumla, ni kitu gani wamepewa? Ni kipi na ni yapi? أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالعافية والسلامة، وأن يحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمته أن نغتال من تحتنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. فماذا أعطاهم المصطفى؟ نينيني نكيبي أليشوابم تميوت محمد صلى الله عليه وسلم. Baada ya kuona wanang'ang'ania kusalia sala ya alfajiri katika msikiti wa pili kwa utukufu duniani, Al-Masjid An-Nabawi bil Madinatil Munawwara, a'tahumul Mustafa asa, aliwapa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama fimbo, aliwapa fimbo yake, akawaambia hii fimbo itawasaidia vitu viwili. Kitu cha kwanza, hii fimbo itakuwa ulinzi kwenu nyinyi mtakapokumbana au kukutana au kugongana na mnyama yoyote hatarishi, mnyama yoyote hatarishi katika njia yenu wakati mnakuja kutekeleza sala ya alfajiri. Hii fimbo msidharau, yoyote yule takaye wakabili basi mtamuadhibu kwa fimbo hiyo. Wakati huo huo, fimbo yenu hii mchana itakuwa ni ya kawaida, usiku itakuwa ni tochi, usiku itakuwa ina nuru, usiku itakuwa inatoa mwangaza, usiku utakuwa na itakuwa inawaka waka. Basi wanaamshana alfajiri, fimbo wanaitanguliza, utadhani tochi ardhi yote mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao, kushotoni kwao kuna waka waka. Ikifika mchana fimbo ya kawaida, usiku ina kazi mbili. Muujiza miongoni mwa muujiza za mtume wetu Muhammad, kilichowapelekea kutafuta sala ya alfajiri kwa udi na uvumba. Sasa cha ajabu, hawakai nyumba moja,
Fimbo lazima kamate mtu mmoja. Nini tufanye ya Rasulallah? Tutakapoachana, yule atakayeondoka na fimbo ndiye atakayepata ulinzi, atakayepata mwangaza, atakayepata kumulika. Sisi wengine itakuwaje? Mtume akawaambia, nanyi si kila mmoja ana fimbo lake, bakora lake? Wakasema ndio. Akawaambia, pale mtakapoachana, gusanisheni bakora yenu na bakora ya mwenzenu, hatimaye itaambukiza nuru na ulinzi kwa ajili yenu. Salatu al-fajri, ndugu zangu, tukisema tuizungumzie hata Ijumaa nne kwa namna alivyoizungumzia mtume wetu Muhammad na namna walivyotuhifadhia wana wa chuoni wetu, hakika inawezekana ikawa hivyo. Nihitimishe hutuba yangu, lakini ni waahidi ya kuwa khutba hii Allah akipenda, kwa taufiki yake na rahma zake na ukarimu wake na baraka zake, mimi na nyinyi atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, tuwe watumishi wazuri wa Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuja kuitekeleza khasara atakazozipata asiyesali sala ya alfajiri. Wallahi ni hatari sana ndugu zangu. Hadithi za mtume ukizisikia kuhusu anayekosa sala ya alfajiri, unaweza ukajituhumu na kutuhumu imani yako na Uislamu wako kwa ujumla. Hii nitakuja kuwaletea biidhnillah Ijumaa ya tarehe 19 katika mwezi unaokuja wa sita, ikiwa Allah atatujalia kuwa na uhai na pumzi mpaka wakati huo. Kwa nini mpaka muda huo? Ijumaa ijayo tarehe 5 nimealikwa muda mrefu katika msikiti wa Mtambani uliopo Kinondoni. Kutakuwa na uzinduzi wa chombo cha habari cha Kiislamu, gazeti la Kiislamu jipya linalojulikana kwa jina la Iqra, na wakanipa mimi sharaf na heshima kubwa kabisa kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo. Kwa hivyo nitatoa khutba msikiti wa Mtambani Kinondoni Ijumaa ijayo tarehe 5 Allah akipenda. Ijumaa yake inayofuata itakuwa tarehe 12 pia Allah akipenda, nitatoka nje ya Tanzania. Waislamu wa Mombasa wametutaka muda mrefu, tutakuwa nao biidhnillahi ta'ala. Mtuombee dua Allah atuhifadhi, atupe ulinzi na usalama kutoka kwake, twende tukawakumbushe na Waislamu majirani wenzetu. Allah akipenda, kwani bila ya yeye hakuna kinachofanyika. Tarehe 19 ambapo insha Allah itakuwa Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, pengine kama sijakosea, ndio tutakuja kumalizia khutba yetu kwa anwani khasara atakazozipata asiyesali sala ya alfajiri. Na pengine baada ya sala tukaweka chemsha bongo au interview kuuliza baadhi ya hadithi tulizozitaja katika khutba zetu zote tatu, na hatimaye atakayeweza huenda akapata dua au hata zawadi. Nihitimishe khutba yangu kwa kusema, mahodari wa kutafuta riziki, wahangaikaji, hii ukumbusho ni kwenu nyinyi ambao Ijumaa iliyopita tulisema kuna watu wanamka saa 9 usiku hadi saa 10 usiku kwa maandalizi ya hoteli yake, restaurant yake, kwa maandalizi ya ofisi zake, mambo yake. Mimi si complain kuhusu hayo, madama anatafuta riziki ya halali na biashara ni halali, ni kitu kizuri. Kinachonisikitisha imani ya kuamka kwa ajili ya Mola wake hana. Amka kwanza mkusudie Mola wako, baada ya Allah tekeleza ya kwako. Ukifanya hivyo, sikiliza hii zawadi ambayo ninakuachia siku ya leo katika majma'u zawaid lilimami al-Haythami kwa nambari 64, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemwomba Allah
ambariki yoyote katika umma wake atakayeamka mapema alfajiri kwa ajili ya kukusudia vitu viwili, kukusudia kutekeleza wajibu wa Mola wake, kisha akatafuta haki zake, nayo ni riziki zake na watoto wake na familia yake. Tekeleza kwanza wajibu wako juu ya Mola wako, ona na yeye jinsi atakavyokutumikia na kukupa riziki yako. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Mtume akanyanyua mikono mbinguni kuombea watu wawili. Anaamka mapema asubuhi kwa ajili ya kusali sala ya alfajiri, kisha kuelekea katika kazi zake za halali. Akasema, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ewe Allah, ninakuomba wabariki umma wangu pindi wanapoamka mapema mno, baada kutekeleza haki zako wakaenda mbio kutafuta maisha yao. Wabarikia maisha yao, wabarikia riziki zao. Katika alima, katika kitabu cha At-Tabarani fil Awsat, hadithi nambari 754, Mtume anasema burika li ummati fi bukuriha, wamebarikiwa umma wangu pindi wanapoamka mapema mno kwa ajili ya kusali sala ya alfajiri na kwenda kutafuta riziki ya halali. Al-Imamu Ibn al-Qayyim amesema, na vipande hivi viwili sikupata fursa ya kuzirejea vizuri hadi kuthibitisha usahihi wake. Hii ni ilmu na ilmu ni dhima, lazima niseme hivyo. Nimezichukua kwenye kitabu cha mwana wa chuoni mmoja, kama ilivyo sikuendelea kuifanyia research. Anasema al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullah, inna nawmata subhi tamna'u ar-rizqa, hakika usingizi wa asubuhi humzuilia mja na riziki yake. Kipande cha pili, Abdullah ibn Abbas alimwona mwanaye amelala wakati Waislamu wanaswali swala ya alfajiri, akachukua bakora akamwamsha akamwambia, qum, amka wewe mwanangu, atanamu fi saati allati tuqassamu fiha al-arzaq, unalala katika wakati ambao Allah anagawa riziki. Sasa usiwe hodari wa kuamka kwa ajili ya kazi zako na kutafuta riziki ambayo si yako, ni ya Mola wako, naye ndiye anayeikuandikia. Sasa mbembeleze mapema kumtekelezea salatu alfajri, alafu tazama siku hiyo kwako itakavyokuwa siku nzuri kabisa. Hotuba yangu ni hitimishe kwa kusema ya kuwa sala ya alfajri ni muhimu mno, kiasi ambacho mtume wetu Muhammad anaposafiri katika safari zake alikuwa akichagua mtu maalum wa kumuamsha yeye na masahaba zake kwa ajili ya salatu alfajri. Alipokuwa anarudi katika vita vya Khaybar, walichoka sana. Kama mnavyojua mapigano ya vita ni machoko na machovu makubwa sana. Wakafika maeneo, sasa wanarejea Madina. Usiku wa manane ilibidi wapate kulala. Mtume akasema, man yarqubu lana alfajra, nani atatuangalizia, atatuchunguzia, atatumulikia, atatulindia sala ya alfajiri? Faqala Bilal, ana ya Rasul Allah. Bilal akasema, mimi ewe mtume wa Allah. Mtume akamwambia, Bilal, hujachoka wewe? Akasema, ya Rasul Allah, sijachoka. Nyinyi laleni, nitaanza qiyamu al-layl mpaka sala ya alfajiri, nitakuamsheni biidhnillahi jalla fi'ula. Faqama Bilal yusalli al-layla kullah, akaanza Bilal kusimama usiku mzima, salatu al-layl, salatu at-tahajjud, wan nabiy na'im was sahaba niyam. Mtume kalala, masahaba wamelala kwa sababu alfajiri bado haujaingia. Falamma qaruba al-fajra, al-fajiri lipokaribia, wa ta'iba Bilal, Bilal akachoka, ndugu yangu, fastanada ila rahilatihi, nafsi yake ikamwambia, sasa
kaa kitako, angalau egemea hata mnyama wako, usilale, kaa mkao wa kutolala. Alipomwegemea mnyama wake, fa akhadhatuhu wa ghalabatuhu an-nawm, usingizi ukamchukua Bilal ibn Rabah. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Alfajiri ile iliswaliwa, Bilal aliyeahidi nitakuamsha ewe Mtume Muhammad, je, alifanikiwa kumwamsha? Na waliswali saa ngapi? Na yapi yaliyotokea? Kipi kilichojiri? Ni muombe bingwa wa mabingwa, mfalme wa wafalme, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, mimi na wewe tukutanishe tena katika msikiti huu, Masjidu Al-Ihsan. Maeneo haya ya Temeke Veterinary, Ijumaa ya 19 mwezi wa 6, biidhnillahi jalla fi'ula, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman, waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman, aslih dhata baynina wa'allif bayna qulubina. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعلنا من أهل صلاة الفجر، اللهم اجعلنا من أهل صلاة الفجر، اللهم اجعلنا من أهل صلاة الفجر، اللهم أعنا على صلاة الفجر، اللهم أعنا على طاعتك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم طول أعمارنا وبارك لنا فيها، بلغنا رمضان يا رب رمضان، بلغنا رمضان يا رب رمضان، اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعافي مبتلانا. اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل، سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف، بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.